Haya thimino bewa kitai. Mukini hawatendere pia ni sawa. Ela ni mto sekombe mpate kuria nanzi yenu. Milomo za pinji kaifaha. Tion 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 hereka zoyo. Msiende ni kathi oma. Akazana mana bandamizi. Anautu sana wifiyu ya. Anautua kuhutula sana. Vino zesa hauzo njere jere. Atu kupiga takumalala momiro. Kuzwere ni mazo haya tu. Kufiza kombe kuzi umvara. Uzanza kuzambo zeza eh. Akazana mana bandamizi. Ho, mameo ni mchoyo. Simanya sukare anayefungiri. Utunda dumba dumba hato senyungu. Uzangwi kahemi jalayo. Mwenye wa jala akoleke. Tiwe unamala kumshongoli. Ukamaona ye. Kala wa mto sanyungu sangani. Akazana mana bandamizi. Kapindi were kama swalau. Mwanaki hala were mamwe mbaoya. Mkaza mwana akahonda. Akasaga kisha na lololwenye. Amale mboga amgitire. Vivi katiba abadilika. Mana henda maisa na mijala zao. Akazana mana bandamizi. Azirefisi kwangu kumalani. Oh, baba yoni mtai. Kuchunga mlomo kahunda. Uzesa hao mzinu wa kwakwe. Ana uhuru kusembera. We unamhatika utai. Ngumambi iso hazwa na mutu. Akazana mana bandamizi. Mie kuzala tamwenga. Ela kuombera nyumba kwako tu. Beni wangu ni wangu atakondo. Takuzira na mango gasomana. Kuzihika utu usodima kuhula. Kuhenza kuonewa, kuhenza kulolwa. Mutu tawakuza na meno ogola. Akazana mana bandamizi. We babesi dimenehu. Kanya mcheo kisha umuadhe. Azielewe kukala siye mwenye muzi. Ahendelau kwa mijala na bijala. Asikutenge na zazio. Kukurera, kukushomesha sikazitite. Rerowe na unamba, baba ni mbae. Akazana, mana bandamizi. Tarizani kuze swali. Ye mame wakahindua jonae. Finda kufaha jere kijere. Hedu ni kwa yuyu mame anzio. Na kutekera kwa zinoni msoza. Ela ni na shonono ramoyoni. Kala soyo soyo na mijalayo. Akazana, mana bandamizi. Vinobeu kala surwa chapati. Undakala borohowa. Kukala mba herepweza. Unaziga luza galuza tu kalumewehu. Hangurini sikiro lika kirakitsu haa.